Citizen TV, the beacon for the nation. Nikipindi chenye heri cha masuala kujibu ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, karibuni sana wapenzi watazamaji katika Ramadan Quiz Show, ambapo tupo katika nusu finali, tuko katika semis, na kama tulivyotangulia kuona tayari shule ya Khalifa bin Jassim imeshajikatia tiketi ya kuingia finali. Kwa hivyo hapa insha Allah Taala katika mchuano huu tuko na Kenya Muslim Academy na Nairobi Muslim Academy. Kwa hivyo ni kutazama na timu gani ambayo itaweza kujikatia tikiti ya kuingia finali na kuchuana na Khalifa bin Jassim biidhnillahi ta'ala hapo kesho. Kwa hivyo moja kwa moja tuanze ala barakatillah kwa kuwatambulisha judges wetu. Tuko na Sheikh Muhammad Abdullah kutoka UN na vile vile Sheikh Ratib Abdul Nur kutoka Jamia Mosque Da'wa Office. Karibuni sana judges wetu, barakallahu fikum. Na upande wanafunzi tuko na Kenya Muslim Academy na Nairobi Muslim Academy. Nimpe fursa ndugu yangu Sharif Nyangweso aweze ku introduce team yake. Karibu Sharif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi ni wanafunzi wa kutoka Kenya Muslim Academy. Na mimi naitwa Sharif Nyangweso. Upande wangu wa kulia ni Saddam Muhammad na upande wangu wa kushoto ni Abdul Karim. Karibu sana. Kasi. Karibu sana Sharif na timu yako. Maryam Hussein, karibu Maryam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Maryam Hussein Mukhtar from Nairobi Muslim Academy. And my right is Nasim Saeed Tahir and my left is Rehan Mohamed Sheikh. Shukran, shukran Maryam. Ni kuwakumbusha tu team leaders ya kuwa tunapotoa jawabu tuweze kupaza sauti na tukiwatazama judges ili waweze kupata vyema kabisa jawabu ambayo unaweza kutoa. Usijinyime maxi kwa kutotoa au kutopaza sauti. Mimi ni ndugu yenu Muhammad Sheikh Ishaq. Kwa hivyo tunaanza ala barakatillah. Kama kawaida tunaanza na Al-Quran Kitabu Ar-Rahman. Na tunaanza na Kenya Muslim number 1 to 15. Naam Sharif. Number 3. Nambari ya 3 katika maswali ya Qur'an inasema moja kati ya swala 5, moja kati ya swala 5 za fardhi Allah ameipa jina Qur'an. Ni swala gani? Kwa nini na kwa nini imeitwa hivyo na dalili yako katika na dalili iko katika sura ipi? Narudia, moja katika swala za faradhi zimepatiwa jina la Al-Qur'an, imeitwa Qur'an. Ni swala gani? Kwa nini imeitwa hivyo na dalili iko katika sura ipi? Ala barakatillah. Moja katika swala 5 Allah Subhanahu wa Ta'ala ameita jina la Al-Qur'an. Ndugu zetu watuambie ni sura gani? Na ni swala gani? Naam, fadhal Sharif. Salatul Asr. Salatul Asr? Katika suratul Baqara. Katika suratul Baqara. Sharif umejaribu, lakini jawabu ambayo niko nayo hapo ni salatul Fajr. Imeitwa kuwa ni Qur'an kwa sababu ya kisomo kirefu ndani yake na ni suratul Isra. Suratul Isra. Barakallahu fik. Naam. Question number 1. Question number 1 katika maswali ya Qur'an nasema ni aya gani katika suratul Yusuf ina maana sawa na hadithi hii? Ina maana sawa na hadithi hii. La yuldaghul mu'minu fi juhrin marratayn. Sura katika aya katika suratul Yusuf ina maana sawa na hadithi hii. La yuldaghul mu'minu fi juhrin marratayn. Ala barakatillah. Matarajia msha shauriana, your second question in Quran. Kumbuka ni semi-finals team ambaye ni aya gani iko sawa na hadithi hii. La yuldaghu al-mu'minu fi juhrin marrataini. Innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Dada yetu amesema innama ashku bathi wa huzni ila Allah. Amejaribu, lakini jawabu ambaye niko nayo ni قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل. كما ملفون فنيا ندوغي ياكي ندفع متكبون فنيا
أحسنتي. Your second question Quran. Number seven. Number ya saba katika maswali ya Quran nasema taja aina etaja jina lingine la sura miongoni mwa sura za Qur'ani tukufu ambayo ni Hamim Sajda. Jina nam choices kuna choices Al-Jathiya, Ash-Shura, Fussilat na Zukhruf. Al-Jathiya, Ash-Shura, Fussilat na Zukhruf. Ni sura gani hapo kati ya hizo nne huitwa ni kuwa ni sura ya Hamim Sajda? Suratul Fussilat. Ngiyeto amesema Suratul Fussilat na amelenga Suratul Fussilat ndio inajulikana kama Hamim Sajda. Barakallahu fik. Your second question in Quran. Maryam and the team. Nambari ya 10 nasema taja aya inayoamrisha kufurahi na aya inayokataza. Aya moja inaamrisha kufurahi na aya nyingine inakataza kufurahi. Ala barakatillah. اين اكوباني قل بفضل الله وبرحمته فليفرحوا اين كتصاني ولا تكن من الفرحين ان الله لا يحب الفرحين ان الله لا يحب الفرحين. We still have time. لا تفرحوا ان الله لا يحب الفرحين. افكار مجاجه سمكوباتا قل بفضل الله وبذلك فليفرحوا نا ينجين ambaye amesoma. Jawabu yangu hapa ambayo niko nayo ni qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu na hiyo ingine la tafrah inna allaha la yuhibbu alfarihin. Barakallahu fiki. Your last question in Quran. Number 5. Nambari ya 5 katika maswali ya Quran inasema taja aya ya pekee iliyokaririwa katika suratu takwir na suratu sad. Aya pekee iliyokaririwa katika suratu takwir na suratu sad. Qur'an ni mutashabih, unakuta aya inatajwa huku, aya inatajwa kwa sura nyingine. Naam. In huwa illa dhikrun lil'alamin. In huwa illa dhikrun lil'alamin. Ndugu yetu amelenga. Barakallahu fik. Your final question in Qur'an. Nambari ya 13 inasema aya ifuatayo imeteremka kwa ajili ya nini au kwa ajili ya nani? Aya ifuatayo iliteremka ikimkusudia nani? Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ni sahaba gani ambaye alitokewa na jambo na aya Allah akashusha aya hii? Man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Umar. نعم. عمر بن الخطاب. عمر بن الخطاب. لديته مسلمني عمر بن الخطاب. جوابا بانكنا يهابني عمار بن ياسر. عمار بن ياسر. بارك الله فيك. تميزكم ليزا سهم يا قرآن. نتنجي موجكم موج سهم يا حديثي. كم بكم تزامجين مشوانا كتيا كينيا مسلم أكاديمي نيروبي مسلم أكاديمي وكي مشوانا كونغانية نفسي يا فينالي. Hizi timu zote mbili zimetoka mbali, tumekuwa na timu zaidi ya 20, kwa hivyo wako hapa kwa sababu ni washindi. Yes, your first question in hadith? 8. Number 8. Number 8 inasema, mtume ametaja daraja za kuzuia munkar, kulingana na uwezo wa mtu zitaje. Mtume ametaja level za kukataa munkar kutokamana na uwezo wa mtu zitaje. Your tongue. Hating it from your heart. By your hand. Ahsanti, jazakallah khairan. Your first question in hadith. Nambari ya 5 katika maswali ya hadith nasema kamilisha hadithi ifuatayo. Je, niweleze madhambi au dhambi kubwa kuliko yote kumshirikisha Allah na je, niweleze madhambi makubwa kuliko yote? Akasema kumshirikisha Allah na ndugu zetu kutoka Kenya Muslim Academy wakishauriana kuhusiana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kuasi wazazi wawili. Na kuasi wazazi wawili. Shukran ndugu yetu amelenga. Your second question in hadith. Question number 2. Nambari ya 2 katika maswali ya hadithi nasema imepokewa katika hadithi la sarurata fil islam
لا سرورة في الإسلام. لنيني معانا يا لنيني معانا ياكي متومي أنا سيما لا سرورة في الإسلام جاي هي لا سرورة يا مانشا نيني There is no contradictions in Islam. Jawabu ambayo niko nayo hapa ni kuwa mtu kudai hata oa. Ni mtu kudai kuwa yeye hata oa ama hata olewa. Ndivo, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ya kuwa sisi katika Uislamu hatuna hiyo. Inapowadia muda, basi kila mtu anafaa kutekeleza sunna hiyo. Tumemaliza hadith, one more for hadith. Nambari ya saba katika maswali ya hadithi nasema kamilisha hadithi ifuatayo. Kamilisha hadithi ifuatayo. Ittaqillaha haithu ma kunt. Hadithi mashhuri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia mambo kadhaa. Naam. Wa atbi'i sayyi'atan hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Wa atbi'i sayyi'ata hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Barakallahu fik. Tumemaliza sehemu ya hadith na moja kwa moja tuingia sehemu ya tauhid tukianza na Kenya Muslim Academy. Naam, number 1 to 10. Nambari ya kwanza inasema katika maswali ya tauhid, je, mtu anapowaomba wafu wanaweza kumjibu? Toa dalili. Je, mtu anapowaomba wafu wanaweza kumjibu? Madalilu ala dhalik. Mtazamaji, kumbuka kabla tujamaliza mchuano huu nitakupatia swali lako ambalo ukilijibu utakuwa na zawadi insha Allah Taala. You have around 13 seconds to go. Je, wafu, mtu anapoomba wafu wanaweza kumjibu? Toa dalili katika toa dalili. Umeambiwa tu toa dalili. You have 2 seconds. Hawezi kujibu. Haya. Bwana Nyangoso amesema hawezi kujibu lakini hakuwa na muda wa kuweza kutupatia dalili. Kwa hivyo mtazamaji utatafuta dalili ya kuonyesha ya kuwa wafu hawawezi wakamjibu mtu anayewaita nje ya kaburi lao. Asantum. Naam. Nambari ya 3 katika maswali ya hadithi nasema ni mtu yupi? I hope maswali ya tauhid. Ni mtu yupi atapata adhabu ya chini zaidi jahannam? Na ni kwa nini? Mtu yupi atapata adhabu ya chini zaidi jahannam? Na ni kwa nini? And Abu Talib, because he was the strongest part of the prophet though I believe. Na leo tumesema ni Abu Talib ambaye alikuwa ni strong pillar of the prophet ingawa haja believe, yani hakuamini, hakumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahsanti. Your second question? Number 8. Nambari ya 8 katika maswali ya tauhid nasema taja aina mbili za kufru na toa mfano moja kwa kila aina. Taja aina mbili za kufru na toa mfano moja kwa kila aina. Na tunaambiwa team leaders tupaze sauti tukitoa jawabu tafadhali. Team leaders, watazamaji wanataka kuwasikia. Aina mbili za kufru. Kwa hivyo usisikie tu kitu mtu akifanya ni kufru alafu kaanza kuita watu makafiri kwa sababu kuna maelezo zaidi. You have around 8 seconds to go. Kufru kubwa na ndogo. Kufru al-akbar na kufru al-asghar. Mfano wa kila moja? Aha. Time. Kwa hivyo ndugu yetu amesema kufru al-akbar na kufru al-asghar. Lakini hatukupata nafasi ya kutolewa mifano. Yes, your last question in tauhid. 6. Nambari ya 6 katika maswali ya tauhid nasema kati ya Firaun na Abu Jahal nani aliyekataa kuwepo kwa Mungu? You have choices. Kati ya Firaun na Abu Jahal nani alikataa kuwepo kwa Mungu? Alisema Mungu hakuna. A, Firaun. B, wote wawili. C, Abu Jahal. Firaun. Haya, you have around 29 seconds. Firaun. Ahsanti, Firaun. Tumemaliza tauhid? Tamam, tunaingia katika sehemu ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na tunaanza na NMA, Nairobi Muslim Academy, 1 to 10. 5. Number 5
Kumbuka mtazamaji, huu ni mchuano kati ya Nairobi Muslim Academy na Kenya Muslim. Na maswali si magumu na pia si mepesi. Nategemea na bahati yako na choice yako. Amechagua nambari ya tano dada yetu. Na nambari ya tano nasema mtume alikuwa na ndugu saba walionyonya naye. Taja wawili miongoni mwao. Mtume alikuwa na ndugu saba ambao walinyonya pamoja. Taja tu wawili miongoni mwao. Shaima. Aha. You still have 17 seconds to go. Umetaja Shaima. Eight seconds. Just one name. Hamza. Aha. Dada yetu ameload, inaonekana amelenga. Nimwambia taja wawili, ametaja Shaima, yupo katika listi yangu. Na Hamza ndio wa kwanza hapa katika listi yangu. Kwa hivyo amejizatiti na kuload na ikakubali. Yes, Sharif. Number 3. Nambari ya tatu inasema, Sharif, masahaba walishindana kumhudumia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Wataja wawili kati ya waliomhudumia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Tutu. Ina balance vizuri kabisa. Taja wawili kati ya masahaba ambao walijitolea, walidedicate their time to serve the prophet sallallahu alayhi wa sallam. Kuna masahaba wengi ambao walijitolea kumhudumia mtume sallallahu alayhi wa sallam. Umeombwa utaja wawili kati ya hao ambao walimhudumia mtume alayhi salatu wassalam. Abu Bakar. You have around. Haya, Abu Bakar. Na Ali. Jawabu ambayo niko nayo hapa, Anas bin Malik, Ibn Mas'ud, Uqba bin Amir, Asla bin Sharik, Bilal bin Rabah, na Ayman radiyallahu anhum. Barakallahu fikum. Your last question in hadith, in sira? Nine. Number 9, nambari ya tisa inasema, wakati mwingine mtume sallallahu alayhi wa sallam huitwa al-Mustafa ama Mujtaba. Ni nini maana ya neno Mustafa? What is the meaning of the word al-Mustafa? Maana ya neno al-Mustafa. Ni dada yetu Mariam Hussein na wenzake wanashauriana kutupa tu maana ya neno al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Al-Mustafa al-Mujtaba. The one who is honorable. Dada yetu amesema the one who is honorable. Jawabu ambayo niko nayo hapa ni aliyechaguliwa, the chosen one. Al-Mustafa aliyechaguliwa. Your last question in sira? Nambari ya saba inasema katika maswali ya sira, ni sahaba yupi aliyechaguliwa na mtume sallallahu alayhi wa sallama kuenda kusoma lugha ya Usariani, lugha ya Mayahudi? Ni sahaba yupi mtume sallallahu alayhi wa sallam alimchagua akamwambia nenda ukasome lugha ya watu hawa? Zaid bin Harith. Ndugu yetu amejaribu, lakini jawabu ambayo niko nayo ni Zaid bin Thabit. Barakallahu fikum. Wapenzi watazamaji, tumeweza kumaliza sehemu ya sira na kufikia hapo. Kabla ya kupumziko, nikupatie jawabu, nikupatie swali langu la mtazamaji, ukijibu una zawadi. Na kwa kuwa tumemalizia sira, niulize swali la sira. Ni sahaba yupi ambaye sababu ya kuslimu kwake ilikuwa ni khutbatul haja? Khutba, mtume akisema inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Huyu sahaba aliambiwa na Makkans, usimsikize Muhammad, ni mchawi, ni mganga na kadhalika. Akasema mimi ni msomi na akili, wacha nimsikize. Alipoenda kwa mtume akamsomea tu inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu mpaka mwisho, na sahaba akawa ni mwenye kuingia katika Uislamu. Je, alikuwa ni nani? Shukran, barakallahu fikum. Kufikia hapo, tuchukue pumziko fupi, tukaporejea tuweze kumalizia mchano huu mkali kati ya Kenya Muslim Academy na Nairobi Muslim Academy. Usiende mbali, barakallahu fik. Ni kipindi chenye heri cha maswala kujibu ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu.
Horizon TV, the beacon for the nation. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Mwenyezi Mungu ametufarudisha sisi kufunga mwezi mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameileta Ramadhani kumkumbusha Muislamu kwamba hii maisha ambayo tunaishi ndani ya mwezi wa Ramadhani ndio maisha ambayo Muislamu anafaa kuishi maisha yake yote. Hilo ndio jambo ambalo liweke katika kichwa chako. Isiwe wewe leo umeacha yale yote ambayo umeacha katika mabaya kwa sababu ni Ramadhani. Hapa itakuwa unakosea. Ramadhani mwakani itakuja kwa uhakika. Je, wewe utakuwepo? Mimi na wewe tuzidishe na tuzidi kumkaribia Mwenyezi Mungu. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وكسوم قرآن للزيمة إسوم نمنا إليذيو تيرمشو أسيما الله سبحانه وتعالى ورتل القرآن ترتيلا ووني من يكسوم قرآني نمنا إليذيو تيرمك أسيما الضحاك رحمه الله تعالى حرفا حرفا kuisoma herufi baada ya herufi. Na ni vipi tuisoma Qur'ani? Inatia hofu kuwazia siku ya kiyama lini. Kuna tofauti gani baina ya alama ndogo na alama kubwa za kiyama? Kiyama haitasimama mpaka mwone alama kumi. Hizi alama kumi kuna zingine ni hatari zaidi kuliko zingine. Na zikija zafuatana na ni alama za kushtua. Inatia wasiwasi, ewe mja, ujiandae kwa nini? Tahadhari, kabla ya hatari kufikia ukingoni. Huyu Masihi Dajjal ni nani? Inna Dajjal mumsuhu al-ain. Huyu Dajjal kana kwamba hana jicho moja. Ad-Dajjal ni kiumbe wa shari ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajajalia mtume kuja katika ardhi mtume yote ila aliwakanya watu wake kusana na Dajjal. Mwenye kutambua dini hasubiri kiyama. Wamefaulu waliojisogeza kwa Maulana. Horizon TV, the beacon for the nation. Ni kipindi chenye heri cha maswala kujibu ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni tena wapenzi watazamaji, na kabla ya pumziko nilikuwa nimekuuliza swali lako kama mtazamaji. Swali ambalo linasema ya kuwa ni sahaba yupi ambaye alislimu kupitia khutbatul haja. Mtume alimsomea khutba na akawa mwenye kuslimu. Waweza kutuma jawabu lako kupitia nambari 0798974747. 0798974747, na insha Allah Ta'ala utaweza kujishindia zawadi yako. Tuendelee na msabaka, mchuano kati ya Kenya Muslim Academy na Nairobi Muslim Academy. Ni timu gani ambayo itaweza kujikatia tikiti ya kuelekea finali? Mpaka sasa ni vigumu kutabiri, lakini hatuko mbali kuweza kupata jawabu. Tuanze na Kenya Muslim. Tupo katika sehemu ya fiqh ya Kiislamu. Naam. Number 1. Nambari ya kwanza inasema taja aina tatu za saum ya farad. Taja aina tatu za saum ya lazima, saum ya farad. Kumbuka tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, leo ndo insha Allah Ta'ala jioni itakuwa watu wanaanza itikaf. Itakuwa tunaanza qiyamu al-layl siku huu. Tunamuomba Allah tutakabalie. Na pawakumbusha ndugu zangu ya kuwa they have only 10 seconds to go. Saum aina tatu za farad. Ni zipi hizo saum aina tatu? You have 2 seconds to go. Saum za Ramadhan. Saum ya Ramadhan. Ehe, Sharif. Ndugu yetu Sharif amesema Ramadhan. Ehe, kwa hivyo hiyo ni moja. Alikuwa na nafasi ya kuendelea, unfortunately hakuweza kuendelea.
تكون صوم يا رمضان، تكون صوم يا كفارة، تكون صوم يا نذر، نا كذلك زوت هيزون لازمة. Yes. Number 2 to 10 حديث فقه. 7. Number 7. Number 7 إنسمة مريم عند يتيم. نيني حكمه؟ نيني حكم يا اليسوالي بلا طهارة كشا أكاكمبوكا داني أو بعد يسوالا. نيني حكم يا اليسوالي بلا طهارة كشا أكاكمبوكا داني أو إنجا يسوالا. Nini hukumu ya aliyeswali bila tahara, mpenzi mtazamaji? If it happens that umeswali bila tahara, nisieleze zaidi kuwapatia dada zetu jawabu, lakini ukashtukia kuwa haukukuwa na tahara, utafanya nini? Anafai kurudia tena sala, juu tahara ni condition of sala. Tayib, Maria amesema anafaa kurudia sala kwa kuwa tahara ni condition ya sala. Jawabu ambayo niko nayo hapa, Maria and your team, anafaa kutawadha na kurudia swala. Kwa hivyo natarajia dada yetu amelenga, lakini msema kweli ni judges wetu Sheikh Ratib na Sheikh Muhammad Abdullah. Your second question in fiqh? Number 9. Nambari ya 9. Nambari ya 9 inasema katika madhhab ya Imam Shafi', mwanamke akiogopea mtoto wake na akakosa kufunga anafaa kufanya nini? Katika madhhab ya Imam Shafi, mwanamke akihofia mtoto wake labda atadhurika na akakosa kufunga anafaa kufanya nini? Naam, mpenzi mtazamaji, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hii ni katika swali moja katika maswali ambayo hukadiriwa sana na dada zetu. Kwa hivyo ikiwa atahofia mtoto wake na asifunge anafaa kufanya nini? You have 10 seconds to go. Anaweza asifunge kisha atalipa baadaye. Anaweza asifunge kisha atalipa baadaye. Umemaliza? Sharif? Khalas? Haya, ndugu yetu Sharif amemaliza. Hapa jawabu ambayo niko nayo lilikuwa swali la 9. Kulisha fidia na kulipa siku hiyo. Kwa hivyo anafaa kulipa baadaye plus aweze kulisha maskini moja kila siku ambapo alikosa kufunga. Natarajia jajazi wetu wameweza kupata hiyo loud and clear. Your last question in fiqh? Number 3. Nambari ya tatu. Misamiati yafuatayo ya kifiqhi yamaanisha nini? Misamiati yafuatayo ya kifiqhi inamaanisha nini? Ya kwanza ni al-ila. Al-ila. Ya pili ni al-khulu. Ya tatu ni an-nushuzu. Al-ila, al-khulu, an-nushuzu. Zinamaanisha nini? An-nushuzu. Al-ila, al-khulu, na an-nushuz. Ni terms ambazo huwa tunazisikia katika fiqhi ya Kiislamu, katika syllabus yetu ya IRE hukaririwa sana. Je, yamaanisha nini? You have around 10 seconds to go. Five seconds. خلاص. هيا مريم وينزاكي ونكان صالي هلو اللي مواليا ميا نندلو صالي لا مشو كتكا ما صالي هيا فقه إلا إنا معنى يكي نفيلة فيلة خلعو إنا معنى يكي نفيلة فيلة النشوز إنا معنى يكي كو يفيو نفيما ترودي كتكا نوت زيتو تويزي كو جكمبوشا تنماليزيا نلغة يكي عربو the last part قبل يا كلا كتي موتو كبيسة. Tunarudi kwa mada ya matimu yake number 1 to 10 bilugha al-arabia. 4. Number 4, nambari ya 4 inasema ma alamatu ar-raf'i fil asma'i al-khamsa ma'a dhikri mithalin wahidin. Ma alamatu number 4, ma alamatu ar-raf'i fil asma'i al-khamsa مع ذكر مثال واحد. علامة الرفع في الأسماء الخمسة مع ذكر مثال واحد. الضمة. الضمة. أها. مثال. هيا نترجع تايمي من مالزيكا إن قاوة لساهاوكو
tulisahau kwa kwa pima dada zetu. Aljawabu sahih, jawabu sahih ni alamatu rafi fi alasma alkhamsa ni alwawu. الواو مثال ذهب أبو علي أبو مرفوع بالواو أحسنتي يس شريف نمبر يتانو نمبر يتانو إلى سما غير ما يلي إلى المؤنث غير ما يلي إلى المؤنث أزرق نا رجل أزرق نا رجل أزرق نا رجل غير ما يلي إلى المؤنث أزرق ورجل نعم أزرق نعم أزرق زرقاء أزرق زرقاء رجل نساء هيا كيف جواب أم بين كنايو هابا شريف أزرق نزرقاء رجل ني امرأة وبالله التوفيق كفكي hapo mpenzi mtazamaji tumeweza kumaliza sehemu ya kwanza na the main section ya maswali yetu ya Ramadan quiz show na kama tulivyoona katika mechi iliyotangulia tuko na a hot seat hapa katika studio ambapo team leader atatarajiwa kuliketia kulikalia na kuweza kujibu maswali 10 kwa mtiririko ambayo tunaita quick fire. Kwa hivyo baada ya muda usiokuwa mrefu insha Allah Taala tutarudi na maswali hayo ya quick fire. Usiende mbali, endelea kuwa nasi barakallahu fik. Ni kipindi chenyeheri cha maswala kujibu ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu. Horizon TV, the beacon for the nation. Verse of the day. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. Are you looking to stay informed about the amazing stories within the Muslim community? Do you want to hear inspiring stories and insightful discussions about faith, culture, and current events? Tune in to the Muslim Insight, your weekly news updates where we tell you stories that matter to you. The Muslim Insight, informing, inspiring, every Friday from 8 a.m. with me, Zamzam Ahmed. The next episode. I remember when I became a Muslim, my mom was so affected. She literally became sick and she was admitted in hospital because she was told, your girl now will start putting all those long black robes, you know, the buibui, and then she'll be covered. And then she'll be praying facing a certain direction. And when they face that direction, you know, there's this misconception that Muslims were nabudu jini. Yeah? And my family is Catholic till today. So she was so traumatized. Like, you're going to school. You should know better. Why are you starting to put on these long things? So she was worried that I was starting to worship other things.
What makes the exchange of goods and services interesting? From the word fayaz bakers, anyone can know what we are doing. So, but mostly we are known for our cookies and cakes. What makes human beings seek for needs and wants? When the customer takes the trip, we make sure that we call them and we say, how was the trip? And they'll be like, oh, the trip was good, it was nice, okay. We've rewarded you with this. What makes the young venture into business? Mama alikuwa anapenda kufanya sadaka and stuff. Alikuwa anataka kufanya vishete, so I told her, let me make vishete. So akanipatia kila kitu, I did it, and they turned out better than hers. But what really motivates their actions? I was telling brother, it's difficult. Ngangana, usichoke, unaweza. Join us on Show Me the Market as we seek to understand the market of different businesses for young entrepreneurs only on Horizon TV. La kutafakari. Yoyote ambaye anaitarajia kukutana na Mola wake ili kwenda kulipa mema yaliyoyafanya, faman kana yarju liqa'a rabbi faly'amal 'amalan salihan, atende matendo mema. Matendo mema kila wakati tukariri, lazima turegelee hapa. Matendo mema ni yale uliyofanya kwa ajili ya Allah na yale uliyoyafanya yakiwafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa umefanya amali, umefanya ibada lillah, lakini amali ile hujaifanya namna alivyosomesha Mtume, hiyo si amali njema. Na ikiwa umefanya amali kama alivyofundisha Mtume lakini haukuifanya lillahi, fahadha laysa min al-a'mali as-saliha, hiyo si katika amali njema. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atuhimiza, atuamrisha, faly'amal 'amalan saliha, afanye amali njema. La kutafakari kitabu chenye uongofu kilichoteremshwa kwa mpangilio maalum. Sura ikiitwa Madania inamaanisha iliteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa kwa Madina. Kila sura imepewa jina rasmi na sababu zake za kimsingi. Inaitwa Suratun Nisa'il Kubra, sura ya wanawake kubwa. Fahamu sababu za kuteremshwa Qur'an na matukio ya kipekee katika utaratibu huu. Asema Mwenyezi Mungu wa Nuha, nakumbukeni kisa cha Nuhu, tumpomlingania kabla tukamjibu yale mambo aliyoyaomba, tukawa mwenye kumwokoa yeye na ahli yake. Ungana na Profesa Muhammad Salim Badamana katika malengo ya Qur'an kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni katika Horizon TV. Wengine wanasema Dhulqarnaini alikuwa ni malaika. Wengine wanasema Dhulqarnaini alikuwa ni nabii. Wengine wanasema Dhulqarnaini alikuwa ni katika watu wema walioishi hapa duniani. Dhulqarnain ana mchango gani katika historia? Yeye ndiye ambaye amewafungia Juja wa Majuja katika ngome ambayo mpaka leo wanajaribu kutoka. Dhulqarnain ni simulizi yenye kusisimua na kuelimisha. Babu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku zote ana wanusuru waja wake wema. Sheikh Ahmed Uthman anakupa simulizi hii adhimu ya Dhulqarnain katika Horizon TV. أشهد أن لا إله إلا الله
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا The Adhan is brought to you by Safaricom. Ni mwezi wa ibada, mwezi wa rehma na mwezi wa stashahada jikoni. Pata kujifunza mapishi kadha wa kadha kila wiki na ubobe katika kuzipokea kheri za mwezi huu mtukufu kwa kufurahisha familia mkekani au hata mezani. Ungana nami Rahma Swali katika kipindi Ladha Halisi kila Jumapili saa 4:30 asubuhi ndani ya Horizon TV, kurunzi ya taifa. Horizon TV, the beacon for the nation. Nikipindi chenye heri cha maswala kujibu ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena wapenzi watazamaji katika mchuano huu wa Ramadan Quiz Show ambapo tuko na Kenya Muslim Academy na Nairobi Muslim Academy kutoka sehemu za South Sea. Tunaingia sehemu ya mwisho kabisa ya msabaka huu ambapo ni quick fire. Team leader anatarajiwa kumakinika na kuweza kujibu maswali 10 katika sekundi 60. Kwa hivyo ikiwa kuna maswali ambayo hayatajibiwa na dakika moja itakuwa haijaisha, tutaweza kuyarudia. Kwa hivyo ni ikiwa swali halieleweki vizuri, unapita, unasonga mbele na uweze kutoa jawabu sahihi, utapata nafasi ya kurudiwa maswali yako ikiwa kutakuwa na muda wa kutosha. Kwa hivyo tuanze na Nairobi Muslim Academy, waweza kuchagua basha moja kati ya tatu. Mariam amechagua basha hilo la katikati na ndilo tutakaloanza nalo. Na dada yetu Mariam ameweza kuchagua basha ambayo iko na question set number 3, nambari ya tatu. Nambari ya tatu katika maswali haya. Kwa hivyo Mariam akiwa tayari nijulishe tuweze kuanza ala barakatillah. Tuko tayari? Haya, bismillah. Sulh Hudaybiyah ilikuwa mwaka gani? 8. Mwanamke wa pili kuslimu baada ya Bi Khadija alikuwa nani? Sumaya. Sumaya, Nabi Adam aliumbwa siku gani? Jumaa. Nani huitwa khalifa wa tano? Umar bin Abdulaziz. Ni ipi sura ya pekee ambayo imepatiwa jina la mwanamke? Maryam. Katika sura ipi imetajwa Dhulqarnain? Kahf. Ni sahaba yupi ambaye mtume alimtaja kama mfasiri mzuri wa Qur'an, tarjumanu wa Qur'an? Pas. Ni ipi sura ya tatu katika juzu amma? Pas. Kipi kiwango cha lazima kutoa katika zakatul fitr? Pas. Bi ayi udhwin yashumu al-insan? Pas. Sulh Hudaybiyah ilikuwa mwaka gani? 9. Mwanamke wa pili kuslimu baada ya Khadija? Ummu al-Fadl. Ni ipi sura ya tatu katika juzu amma? Abasa.
هيا. نعم جاجس لديتو أميوزا كولينغا مانغابي ستة ستة أحسنتي جزاك الله خيرا أميوزا كجزاتيتي نكويزا كتاجا مسوالي ستة صحيحي كاتيا كومي بلا شكا ني good efforts. شريف one of the two. Sharif amepick ya juu kabisa kati ya bahasha hizi mbili ambazo zanawiri kabisa na lembo ya Jamia Mosque Nairobi. Na Sharif ameweza kuchagua bahasha ambalo iko na set number 5. Nambari ya 5. Kwa faida ya judges wetu uweze kutupatia marki katika number 5. Kama tulivyofanya na Mariam, hali ni hiyo hiyo. Yale maswali ambayo yatakuwa hajajibiwa ama yamejibiwa visivyo tutaweza kuyarudia. Ready Sharif? Naam. Ala barakatillah. Haya, tunaanza. Katika sura gani mwisho wake umetajwa manabii wawili? Suratul A'la. Sahaba yupi ambaye malaika walikuwa kimuonea haya? Pas. Sura gani ambayo ndani yake imekaririwa bismillah mara mbili? Suratul Naml. Mtume alisema atakayeingia nyumba ya siku ya Fathu Makkah, atakayeingia nyumba ya atapata salama. Abu Sufyan. Ni ipi kunya ya Umar bin Khattab? Al-Faruq. Al-Faruq. Haya, kwa kwanza kusoma Qur'ani hadhara, wa kwanza kusoma Qur'ani hadharani Makkah alikuwa nani? Bas. Ni sahaba yupi ambaye alipofariki arshi ya Allah litetemeka? Bas. Saumu ni nguzo ya ngapi ya Uislamu? Nguzo ya 3. Nguzo ya 3. Swala ya jua na mwezi inaposhikana huitwaje? Salatul kusuf. Salatul kusuf. Ma huwa jam'ul mar'a? Ma huwa jam'ul mar'a? Sharif? Haya. Haya, ndugu yetu Sharif amejaribu, sijui ameweza kujibu mangapi sahihi? Manne. Manne. Kwa hivyo nyote mmejaribu, barakallahu fikum. Na kwa faida tu ya wale ambao watakuwa katika mchuano za kesho, hapa inatakana spidi. Aidha useme pass ama utoe jawabu ili upate nafasi ya maswali kuweza kurudiwa na kutoa jawabu sahihi. Naam, kufikia hapo sijui na fursa ya kuweza kuwapa team leaders wetu kupata reaction yao. Yes, bwana Sharif. Haya, wewe unapata nafasi kabisa wa kwanza kutoa dukuduku zako kuhusiana na msabaka wa leo hasa quick fire. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa leo nimekuwa au tumekuwa kidogo mashindano yamekuwa magumu kidogo. Yamekuwa magumu kiasi? Naam. Ya yalitarajiwa kuwa magumu kwa sababu tikiti ya kuelekea finali. Naam. Khalas? Naam. Yes, Mariam, your comments? No comments. No comments. Shukran. Hiyo pia ni rai. Jazakallahu khairan. Turudi kwa judges, Sheikh Muhammad Abdullah. Ni furaha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam wa barakatuh. Hakika mchuano huu ulikuwa unaweza kwenda upande wote yani. Either sides. Either side yani. Naam. Mpaka mwisho pia ilikuwa ni mshike mshike au mpate mpate. Naam. Mariam anasema hana comments. Sijui unga umezidi maji au maji yamezidi unga. Mm. Au whichever both of them. Naam. Lakini paka mapumziko walikuwa unyo unyo. Walikuwa na max sawa, sio unyo unyo tu. 35.71 paka mapumziko. Walikuwa maliza walipomaliza sira. Naam. Lakini hili swali la mwisho ndio lime otherwise tuende kwa matokeo ya moja kwa moja. KMA, Kenya Muslim Academy, na wote ndio mara ya kwanza kushindana bila shaka kushiriki kabisa. Kushiriki na. Kwa hivyo Kenya Muslim Academy wana max 48.07 48.07 tofauti yao ni max 1.5 tu yani. 1.5 only. Nani alipata huyo 1.1? 1.5. Ni nani Sheikh Faraka kujua? Sijui, wacha tu ati. Wacha sijui nani hiyo 0.1, sijui ni upande wa NMA au ni upande wa KMA. Expectation?
expectations za Sharifu ni kubwa. Nani ana Maryam anasema hata comment hakuna. Naam. Kwa hivyo inaonekana kama expectations ziko chini sana. Naam. Lakini ukitoa hiyo 1.5 hiyo Nairobi Muslim wana 40 sio ki minus 1.5 itakuwa ngapi au ki plus 1.5 mathematician na kuna so tumeona nasema tu plus unaweza ku minus unaweza ku plus okay NMA Nairobi Muslim Academy wana 49.64 Naam, kwa hivyo kwa mara ya kwanza hii mara pili mwaka jana tulikuwa na Ashrafia final naam. Na mwaka hii mwaka huu tuna NMA final. Naam. Walillahi alhamd. Kwa hivyo ni khair. Dare takbiri. Allah. Khair, khair. Shukran Sheikh kwa kututolea matokeo hayo. Congratulations kwa Kenya Muslim Academy. Wametoka mbali na mara ya kwanza kushiriki na wamekuwa wakionyesha weledi na ushujaa wa hali ya juu mpaka walipofikia. Nairobi Muslim Academy siwezi nikasema ni bahati mzuri bali ni juhudi baada tawfikillah wameweza kujibidisha kujizatiti na kumakinika kabisa bila kuingiwa na wasiwasi wa aina yoyote na alhamdulillah wamekuwa wameweza kuibuka washindi na kujikatia tikiti yao ya finali kupambana na Khalifa bin Jassim kesho. Kwa hivyo tumepata shule moja ya vijana wa kiume Khalifa bin Jassim na shule nyingine ya vijana wa kike ambao wamewakilisha wenzao vyema kabisa katika finali kesho kuanzia mwendo wa saa 8 adhuhuri mpaka saa 10 inshallah. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji usikose kujiunga nasi katika mchuano huu ambao unatarajiwa utakuwa ni mkali kabisa biidhnillah taala. Ndugu zetu Kenya Muslim Academy msife moyo kesho inshallah taala mtakuwa ni wenye kukutana na Rabbani High School papa hapa katika studio hizi za Horizon TV kuweza kutafuta nafasi ya tatu kati ya nafasi hizi ambazo tunatarajia kupata namba 1 to 4 kesho tuwazawadie papa hapa mbele yenu wapenzi watazamaji Allah akitupatia taufik. Kufikia hapo hatuna budi isipokuwa kutamatisha na kukukumbusha tu swali langu ni sahaba yupi ambaye alislimu kupitia khutbatul haja. Naweza kututumia jawabu kupitia nambari 0798974747 na insha Allah taala wale washindani wa kwanza kutuma jawabu sahihi wataweza kujipatia kujishindia zawadi. Kufikia hapo wapenzi watazamaji tuwacheni kwa katika ulinzi wa Allah subhanahu wa taala. Shukrani za dhati kwa wale wote ambao wamefanikisha kipindi cha leo. Shukrani za dhati kwa Rabbani High School, Khalifa bin Jassim, Nairobi Muslim Academy na Kenya Muslim Academy kwa kuwasili leo mapema kabisa na kufanikisha michuano ya leo. Jazakumullahu khairan. Shukrani za dhati kwa usimamizi wa shule mbalimbali ambao wako pamoja nasi wamehudhuria kuweza kushuhudia, judges wetu, timu nzima ya Horizon TV na bila kusahau Jamia Mosque Nairobi kuweza kufanikisha shughuli hii. Jazakumullahu khairal jaza. Insha Allah Taala mpaka tukapokutana kesho tena mwendo wa saa 8. Allah Subhanahu wa Taala tuhifadhi na tukumbuke usiku huu wa leo tunaanza 10 la misho la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kila mmoja wetu aweze kujibidisha katika ibada na tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalia ibada zetu na ndugu zetu ambao wanapitia dhiki mbalimbali kote ulimwenguni kama kule Palestina. Allah Subhanahu wa Ta'ala awaondolee dhiki zao na awajalie kuona Eid al-Fitr ambayo ni ya amani ambayo haina bughdha biidhnillah. Kufikia hapo tuwasema subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nikipindi chenye heri cha maswala kujibu ambacho ni mashuhuri kwenye mwezi mahabubu. Horizon TV, the beacon for the nation. Tuwatakia afya njema, utulivu na upendo. Tuzidi kuimarisha familia na kukuza imani. Kila tendo nzuri husaidia pakubwa. Hii ni fursa ya ukarimu katika jamii zetu. Heri njema za mwezi mtukufu wa Ramadhan na unga wa dola. Ramadhan Karim.